Jesus is Lord. Tulo momu wale ntulio lo. Oja milala je. Iko zavi maana kuanga sawa. Are you normal? Are you normal? Never leave. So you want to leave America with no money? Joke. I'm going to go to the house. Uliniambia nini? Vanya usafi. Ukaniambia nivanya usafi ya kila kitu. Kwani uliniwe, kwani nini nini nafanya zinu usafi? Wewe we unajua vile maisha iko. Yaani sukuma zita nimenunua dhati wa bravo unakuja kuosha naomo. Sukuma zita dhati bob. Sinakuluwa na ngobe. Wewe acha kunizumbua bana. Wewe acha nimalizie usafi yangu bro. Sasa ndio unaita kuvu hii leta brush. Si uleta brush uone kwani unafikiria mimi hapa nakudanganya. Jamaa hapa anijifanya ngengerere. Na yeye ndiye alisema hapa nioshe kila kitu sasa nikujia na ugali. Na yeye mimi ni nani? Sasa unakuja hapa na ugali hivyo ukiwa nani wewe? Yeye story ya kukulanga ati sukuma hapa naumwa na tumbo. Ati jiuoshe. Hizi na jangwa hivyo sukuma. Azi maisha bwa. Na hiyo unaanika hapa hivi. Kemugo wewe wacha. Unaona venye zimeng'ara? Nakwambia mugu wangu mzavi usikiangi. Ona. Ziko fit bro. Kuna kitu kingine. Ona venye zinashai. Mimi na hapa hapa. Ona venye zinashai. Sasa ile kitu imebaki. Ona, hebu kuja karibia. Kuja simama hapa uone. Ona. Ona venye zimeng'ara. Ama ndio siku hizi tunaumwa na tumbo. Ndio maana hata siku hizi unaumwa na tumbo kila siku juuoshi. Eh? Ona. Oh. The mother is tired mazi. Zao zikauke. Ngoja zikauke. Ndio ukipika zisikuwa na supu supu. Tuendee kitunguu nini kitunguu na nyanya. Sasa mimi si unaona sasa mimi naangalia zisibiwe. Sasa majirani wakiiba sasa tutakula nini? Kama hizi sukuma ni 30 bob, sukuma 1 2 3 4 5 6 30 bob. Hebu imagine. Na nyanya bado sijaleta ni 15 bob. Na hujanunua kitunguu na hujaweka mafuta. Kitunguu ni bao. Ama tukamua nguruwe. Ah mimi naona hendi tulisha nguruwe tusijae kidogo kidogo tukipika. Lakini niko na form. Kuna kile kidemu kimenona pale. Ndio kidemu kiko na mafuta. Na niliona kimenona. Kimenona. Situweka kwa nyumba. Hapana, hicho hajiwezi kula sukuma kama hizi. Tunakata kidogo tukaza. Lakini hawa hizi ni nani? Kama tunaosha hivi, kikuja kwa nyumba unafikiria kitanaona aje? Eh lakini hiki Abana. Hey. Ikiwa tutakuwa tukikula na sukuma, ama tununue nguruwe moja. Nguruwe moja? Yes, ndio. Kwa hivyo tuchangamuke. Tuchangamuke, twende. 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 Twende.